Nini bwana wewe? Sasa usisikie mtu akiingia kwa mlango. Si nimesikia. Oh, jua vile uko busy ukifanya kazi. Mimi mbaya pia leo. Nyamaza, supa nilikuambia socks ukitoa weka kwa basket. Sasa. Umeacha socks kila mahali. Socks kumi, ni mbili tu. I don't care. Socks ni socks na ni chafu, umeachia nani? Supa nikakuambia usiku unaacha vyombo chafu kwa sink ukitumia. Ushai nipata nimetumia vyombo nimeacha kwa sink. Utoka kama nimetoka huko mpanga kisirani. Like leo nitaenda. Nini nina kusumbua wewe? Sasa vyombo hizi kwa sink kama unataka tuhangu huko kama art. Unajua kuna kitu inaitwa common sense. Hata mtoto mdogo anajua. Akitoa nguo anaweka kwa laundry basket. Ukipiga kuna kitu utafanya.